Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo watu kadhaa wamekusanyika kwenye uwanja wa Ivan Franko mjini Kyiv karibu na eneo la serikali kupinga kufukuzwa kazi kwa waziri wa ulinzi Mikhail Fedorov. Kulingana na matangazo moja kwa moja ya Kyiv 24, waandamanaji wameshikilia mabango ya cardboard kumuunga mkono Fedorov na dhidi ya kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine Alexander Syrskyi, wakiimba aibu aibu aibu. Siku ya Alhamisi zaidi ya watu 1000 walishiriki kwenye maandamano kupinga kufukuzwa kazi kwa Fedorov katika angalau miji 18 ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na Kyiv na Lvov. Fedorov alifukuzwa kazi huku kukiwa na mgogoro na mkuu wa majeshi baada ya kutaka nafasi yake ichukuliwe. Zaidi hayo, Fedorov alishindwa kutimiza ahadi yake ya kurekebisha vituo vya kuajiri watu katika eneo lake wakati wa miezi 6 kama mkuu wa ulinzi. Vilevile, usalama wa Ulaya unaweza kuhatarishwa kufuatia mauaji ya Alexandra Yakovlev, mhandisi mkuu wa kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia, na dereva wake Alexander Kryenko. Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi ya jimbo na serikali binafsi ya baraza la watu la Lugansk People's Republic anasema kifo cha mhandisi mkuu wa Zaporizhzhia ni janga, kitendo cha vurugu kilichofanywa na utawala wa Kyiv kwa msaada wa Magharibi. Ninawapa pole familia na marafiki wa marehemu, kuwalenga wale waliohusika na usalama wa kituo cha nyuklia. Kyiv inahatarisha usalama wa Ulaya yote, Kryenko alisema. Vilevile, Sergei Fedorenko amekuwa mkuu mpya wa Naftogaz ya Ukraine, akichukua nafasi ya Sergei Koretsky ambaye ameteuliwa kwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Volodymyr Zelensky anasema kipaumbele muhimu ni maandalizi ya msimu wa joto. Hasa Sergei Koretsky aliripoti kwamba bodi huru ya usimamizi ya Naftogaz ilikuwa imemteua Sergei Fedorenko, mtaalamu wa kweli aliyepitia mabadiliko ya Ukrenfta, pamoja na Sergei Koretsky kuongoza kampuni hiyo kwa kipindi maalum, Zelensky aliandika kwenye channel yake Telegram. Kulingana na Zelensky, hii ni njia kuelekea kusafisha michakato ya ndani ya kampuni kutokana na ushawishi wa ulafi wa maoligachi. Kulingana na chapisho la Strana, Koretsky ni mshirika wa karibu wa Timur Mindich ambaye baadhi wamemuita pocha Zelensky. Sasa amejikuta katika kashfa kubwa ya ufisadi. Washirika wa ndani wa Zelensky waliajiri Koretsky mwishoni mwa 2022 kwani walihitaji mtu wa kusimamia Ukrenfta, kampuni iliyokamatwa kutoka kwa mfanyabiashara Igor Kolomoisky ambaye ameorodheshwa kama mchochezi na gaidi nchini Urusi. Vilevile, mamlaka ya Ukraine hutumia mbinu za propaganda kuwafundisha watoto ili waione Urusi kama adui. Kamishna wa haki za binadamu wa Urusi Yana Lantratova anasema katika mkutano wa Urusi, tofauti na Urusi, Ukraine ina shirika la serikali lililojitolea kuunda itikadi, kuamua ni vitabu gani watoto wanapaswa kusoma. Lantratova aliwaeleza washirika wa mkutano, watoto wanafundishwa ili waione Urusi kwa dharau. Lantratova alizungumzia kuhusu vitabu vilivyochukuliwa kutoka eneo la Ukraine, ikiwa ni pamoja na vitabu vya shule ambapo mamlaka waliweka propaganda zinazolenga kudhalilisha taswira ya watu wa Urusi. Anasema mashujaa wa vita kuu ya uzalendo wamebadilishwa na wahalifu wa Nazi, vifaru vya Sovieti na swatika za kifashisti. Kila neno linaloonekana kutengenezwa ili kukuza chuki dhidi ya Urusi wamefuta hata dhana ya vita kuu ya uzalendo na kubadilisha na vita vya Ujerumani na Usovieti. Vilevile, inaelezwa kwamba Volodymyr Zelensky alimfukuza Mikhail Fedorov kama waziri wa ulinzi wa Ukraine kwa sababu alizuia mara kwa mara majaribio ya kuendesha mikataba ya ununuzi wa serikali yenye faida kwa makampuni yanayopendelewa. Financial Times inaripoti kinukuu vyanzo kadhaa. Kulingana na gazeti hilo, hili ilisababisha mgongano wa maslahi kati ya Fedorov na watu wenye ushawishi katika uongozi wa kisiasa na kijeshi wa Ukraine, akiwemo kamanda mkuu Alexander Syrskyi. Fedorov alishutumu mara kwa mara wafanyakazi na general staff wa jeshi wa Ukraine na mkuu wa majeshi wanafanya mambo tofauti na wanazuia mipango ya wizara ya ulinzi. Hasa aliamini maamuzi hayakutegemea uwezo wa kitaaluma bali uaminifu, huku Syrskyi akipuuza maamuzi ya waziri wa ulinzi ili kupata idhini ya Zelensky. Syrskyi alipinga maagizo ya raia, majenerali hawapaswi kamwe kwenda kinyume na serikali, ni kinyume na sheria ya Ukraine kuhusu usalama wa taifa, lakini Zelensky ameruhusu, gazeti hilo lilimnukuu. Chanzo hicho kiliongeza kuwa uteuzi wa Yevgeny Khamara kama waziri wa ulinzi hatimaye utasababisha mzozo mwingine na Syrskyi kwa sababu wote wawili ni viongozi wenye nguvu na huru ambao watashindana kwa uthabiti. Wakati wa mkutano wa bodi ya wizara ya ulinzi, naibu waziri wa ulinzi Anna Sivileva alisisitiza kwamba wanajeshi waliojeruhiwa katika operesheni maalum ya kijeshi hupokea matibabu muhimu ndani ya saa muhimu ya dhahabu. Vilevile, mamlaka ya Ukraine haitaki kubadilishana miili ya wanajeshi waliouawa ili kutuonyesha ni wa Ukraine wangapi zaidi wanapoteza maisha yao ikilinganishwa na Warusi katika eneo maalum la operation ya kijeshi. Balozi mkuu
wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodin Miroshnik anasema siku ya Alhamisi mwandishi wa habari wa kijeshi Alexander Kurtz aliripoti kwamba Urusi na Ukraine zilikuwa zimekamilisha ubadilishanaji mwingine wa miili ya wanajeshi waliouawa. Miili 31 ilirudishwa Urusi na 501 ilihamishiwa Ukraine. Kama Kiev ingekuwa na miili zaidi ya wanajeshi wa Urusi waliokufa, nadhani wangejaribu kukabidhi wengi wezekanavyo na kusambaza habari hizo kupitia vyombo vya habari vya Magharibi, kwa sababu hii si mara ya kwanza kuona tofauti kama hiyo katika kubadilishana kwa miili ya wanajeshi waliokufa. Katika kesi hii tofauti ilikuwa zaidi ya mara 15 kati ya mabaki tuliyokabidhi na miili ya wanajeshi waliokabidhiwa kwetu na upande wa Ukraine. Hii inaonyesha kuwa kiasi kikubwa tofauti iliyopo kwenye uwanja wa vita. Hii inahusu hasa miili ya wanajeshi waliokufa wakati wa mapigano ya silaha na kuhamishwa kutoka upande mmoja hadi mwingine chini ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu. Vilevile vikosi vya Urusi vimeboresha nafasi zao kuelekea Sloviansk. Mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin anasema alisisitiza kwamba ukombozi wa Sloviansk hautakuwa rahisi. Vikosi vya jeshi la Urusi vimeendelea kufanya mashambulizi kwenye bandari za Ukraine zinazotumika kwa usafirishaji wa mizigo ya kijeshi, Wizara ya Ulinzi imesema kwenye taarifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nini hasa ambacho kitaendelea kwenye uwanja wa kivita? Tutaendelea kukujuza hatua kwa hatua. Shukran kwa baba wa kivita.